morning Africa, good morning msikilizaji wa 99.4 Metro FM popote pale ulipo. Ikiwa leo Jumamosi nzuri sana ya Novemba 26 mwaka wa 2016, na kwa siku hii ya leo basi utakwenda kusikiliza kipengele kizima cha matukio ya watoto, majadiliano, cheka mtoto, pamoja na kipengele kizima cha kachumbari time. Na moja kwa moja msikilizaji wa Metro FM, tunakwenda kuanza kipindi chetu na kipengele bomba kabisa cha matukio ya watoto yaliyoweza kujili ndani ya wiki hii nzima. Kaa tayari kwa ajili ya kuhabarika. Matukio ya watoto wiki hii, kitaifa, kimataifa, michezo na mtandao. Karibu sana msikilizaji wa Sayali ya Watoto katika matukio ya watoto wiki hii. Kukuletea yote haya utakuwa nami Hadija Ramadhani kwa habari za kitaifa na kimataifa, na tutaungana naye Idi Hussein kwa habari za michezo na burudani. Mkuu wa mkoa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka wazazi kuchunguza mienendo ya tabia za watoto wao ili wasije wakajihusisha na vitendo vya uhalifu ikiwemo kujiunga na vikundi vya uhalifu maarufu kama panyalodi, vinginevyo wazazi hao wachukuliwe hatua kwa uzembe wa kutokulea watoto wao katika maadili mema. Na sasa ni wasaa wa matukio ya watoto kimataifa. Umoja wa Mataifa umetoa tamko kwamba Wanigeria wapatao milioni 14 wanahitaji msaada ya kibinadamu upande wa kaskazini mwa nchi hiyo, mahali ambapo maelfu kwa mamia ya watoto wako kwenye hatari ya kufa kutokana na njaa kali, na kwamba watoto 400,000 wanahitaji msaada wa dharura. Kwa habari hizo za kitaifa na kimataifa, tuungane naye Idi Hussein akituletea yale yaliyojili viwanjani kwa wiki hii nzima. Bingwa ya Afrika Mashariki na Kati Azam FC imepanga kuendesha msako wa vipaji kwa vijana wenye umri chini ya 17 siku ya Jumamosi hii ya tarehe 26/11 mwaka huu, ambapo zoezi hilo litafanyika saa 1 asubuhi hadi saa 9 alasiri kwenye uwanja wa CCM Kilumba. Kwa habari hizo za michezo na burudani, tunahitimisha kipengele kizima cha matukio ya wiki hii. Leo tutakuwa nami Idi Hussein pamoja naye dada Abigail Ramadhani. Shukrani sana, naendelea kusikiliza Sayali ya Watoto ya Metro FM. Msikilizaji wa Metro FM, matumaini yangu utakuwa umekwenda kusikiliza kwa uzuri kabisa baadhi ya matukio ya watoto ambayo yameweza kujili ndani ya wiki hii nzima. Hivi sasa ni muda wako muafaka kuweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia 0659100070. Msikilizaji wa Metro FM, kumbuka tu tupo katika kipengele kizima cha matukio ya watoto yaliyoweza kujili ndani ya wiki hii nzima. Kwa nasema tuko pamoja sana ndani ya Sayari ya Watoto, ni Keti wa Pasiansi. Asante sana. Kwa nasema na wapata sana, ni mimi Laurent kutoka Ukerewe. Shukran sana. For my country, all the big boys wear Prada. For my country, all the fine girls like Pena. Mada mezani, watoto tunadadavua from A to Z. Ni katika kipengele cha majadiliano ya watoto ndani ya Sayari ya Watoto. Na moja kwa moja katika kipindi kizima cha Sayari ya Watoto hivi sasa, tumehamia katika kipengele kingine bomba kabisa, kipengele cha majadiliano. Kwa siku hii ya leo mezani, mada yetu inasema ushiriki wa watoto kwenye ngazi ya familia. Tunaangalia swala zima la nini umuhimu wa ushiriki wa watoto kwenye ngazi ya familia. Na moja kwa moja msikilizaji wa Metro FM, humu ndani ya studio kuna watoto wenzangu ambao wamejipanga vizuri kabisa kuweza kuzungumzia swala zima la ushiriki wa watoto kwenye ngazi ya familia. Mzazi mlezi, tuambie na utume maoni yako kupitia 0659100070. Nami bila hiana hapo baadaye nitakwenda kusoma ujumbe wako mfupi wa maandishi. Poa. Asante. Haya, moja kwa moja mada yetu kwa siku hii leo inasema ushiriki wa watoto kwenye ngazi ya familia. Kwa upande wako wewe, ukisikia ushiriki wa watoto unaelewa nini? Ushiriki ni kuhusika katika jambo fulani. Mwisho wa siku unaweza kutoa maamuzi, lakini pia unapewa mawazo ya kuchangia katika lile jambo ndani ya familia. Shukrani sana. Dada Jacqueline, ndio. Pia na wewe kwa upande wako ukisikia ushiriki unaelewa nini? Asante sana dada Paulina. Kwa upande wangu mimi ninavyofahamu, ushiriki ni kile kitendo cha kutoa maoni na maamuzi. Kabla hatujaendelea mbele, tupate kwanza pumziko kidogo. Nasema mtoto anapaswa ashirikishwe kila jambo linalotendeka ndani ya familia ili kujenga umoja, upendo pamoja na haki. Hivyo ni muhimu kumshirikisha mtoto. Asante sana. Ingawa yasema ni nani, wewe nasema
Binza mwenye duka Nyangubia inawapata sana kipindi cha watoto. Asante na usibanduke hapa. Msikilizaji wa Metro FM, hivi sasa ni saa 4 kasoro dakika 3. Na niseme kwamba kufikia hapo hatuna la ziada katika kipindi cha Sayari ya Watoto kwa siku hii ya leo, kwa maoni, ushauri, lakini pia kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na wanahabari watoto Tanzania. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook ambao ni mtandao wanahabari watoto Tanzania kwenye mabano Young Reporters Network Tanzania. Kumbuka ulikuwa na mimi Paulina Roberts pamoja naye Morris Paul akiwa kama fundi mitambo. Nakutakia weekend njema.